kati ya vikundi ambavyo mheshimiwa hayati mwenda zake Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliweza kuvisimamia na kuvipigania ni vikundi vya wakina mama ama vikundi vya kina mama na kina baba ambao wanajihusisha na biashara ndogo ndogo al maarufu kama machinga. Na hapa kuelekea barabara ambako mwili wa kipenzi chetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli umeweza kuhifadhiwa, nimekutana mama hapa ambaye anafanya biashara zake na ningependa kujua machache sana kutoka kwake kuhusiana na kipenzi chetu. Naitwa Fatuma Abdalla Kupawa, ni mkazi wa Dar es Salaam, mfanya biashara wa mnazi mmoja Kitumbini. Kwa mapenzi makubwa alotuonesha baba yetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ndo chachu ilionifanya mpaka leo nifike hapa. Kabla yake tulikuwa kuna changamoto mbalimbali katika biashara zetu, ikiwemo moja kama kufukuzwa sehemu za biashara, kulipishwa ushuru wa ajabu ajabu na kadhalika. Lakini punde tu baba yetu alipoingia madarakani akaunda mfumo wa kulipa vitambulisho vya 20,000 kwa kila mjasiriamali. Na bila ubishi tulitekeleza kauli mbio hiyo. Mpaka sasa tunafanya biashara bila kupuguziwa. Kwa mapenzi makubwa aliyotuonesha baba yetu, na tupo hapo wafanya biashara wengi tu kutoka mjini ambao ni sehemu ya mnazi mmoja, tumetoka kule kwa kumsindikiza ndugu yetu, baba yetu, jemedali wetu, kipenzi chetu katika safari yake ya mwisho, kwa sababu hatutamuona tena. Kwa hayo machache nilikuwa naomba kwa uongozi ujao, mama yetu Samia Suluhu Hassan aloshikilia madaraka, ajue afate nyayo za baba yetu huyu. Asitusahau wa machinga. Baba alitutetea wa machinga, aliweka mbele wa machinga kwanza. Hata ndio maana hata uwanja wake ulipo hata ilipofunguliwa ile stendi kuu pale Mbezi Luis ilipoandika jina lake, akasema kama mnaandika jina langu nataka nione wa machinga wanafanya kazi kwa uhuru. Ikiwa kama wananchi wangu wale ya chini, na kuomba mama Samia Suluhu usitusahau kiongozi wetu, kwa sababu kwa kipindi chote cha utawala wake ulikuwa naye karibu sana. Naamini utatutetea, utatupigania, utatupambania na sisi ili tuendelee kuishi bila bugza. Kwa hayo machache niseme tu namtakia mapumziko mema na baba yetu, kiongozi wetu, amlaze mahala pema peponi. Ni kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kwa maana ya Instagram na Facebook kupitia winwin_tv_africa. Pia YouTube tunapatikana kupitia winwin_tv_online. Pia usahau kutufuatilia kwenye website yetu ya www.winwintv.co.tz. Kutoka Chato, mimi ni Abumde wa Winwin TV.